Asante mpenzi mtazamaji wa Benz TV Online. Bado tuko na wasanii mbalimbali ambao wamehudhuria katika mazishi ya mpendwa wetu Mzee Majuto. Tupo hapa na msanii maarufu. Hebu unaweza kutuambia maneno matatu kutokana na msiba ambao umetukuta wana Tanzania? Mimi nasema kwamba msiba tumeumaliza salama, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, na msiba huu umetukumba sisi wote wa Tanzania kwa ujumla, wana Tanga na wasanii kwa ujumla na taifa kwa ujumla. Kwa mimi niseme tu tuseme inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Asante sana. Bado wapo wasanii wengi ambao wapo katika msiba huu. Tunaye almaarufu Dude. Unaweza kutuambia mambo matatu kutokana na msiba huu ambao umetukuta? Ni msiba mkubwa, msiba wa taifa, msiba wa mtu ambaye ulikuwa mfano wa wasanii wa Bongo Movie. Kwa maana kwamba huyu mzee ni mwasisi na ni mwanzilishi wa Bongo Movie, watu walioanza alafu sisi wengine tukawafuata. Asante. Labda ni kitu gani cha pekee ambacho kilikuwa kwake ambacho wanadhani hicho utakuwa ukikumbuka wakati kwa wakati kumkumbuka yeye? Ni wema wake, upendo kwa watu. Kama hivyo unavyoona mamia watu wamekuja kumzika kwa sababu alikuwa mtu wa watu. Ni mtu mwema na mtu mwenye upendo kwa watu. Asante sana. Asante.